Tulipoanza, kuna mgeni alikuja akapeana talk kuhusu gender based violence. Kama mama tunaamini ni vizuri ujue haki zako, your rights. Hizo haki lazima uzijue. So we advance advocacy and awareness on talks like sexual harassment, rape. Ukue ambassadors ya teenage pregnancy. We are very much concerned because sisi tuko na watoto wasichana, wana watoto wavulana wadogo, walimu wa shule hizo wanachangia, because nimepeana example jana, karibu walimu 10 wamefanya hiyo maneno hata wengine wakatoroka wakaenda Uganda, saa ile polisi wanawatafuta. So kama mwalimu anafunza mtoto yake either primary or secondary na anataka huyo mtoto, hiyo ni maajabu, na tunataka hatua ile ichukuliwe ile mbaya zaidi kwao.